Mkoa wa Dodoma una vijana wa kila kundi la elimu, lakini pia kila kundi la ujuzi, kutokana na kuwa na vyuo vingi vya ngazi zote, kuanzia ngazi ya chini mpaka ngazi ya juu, kuanzia mafundi mchundo mpaka wale mainjinia wa taarifa za shahada ya juu, kwa sababu unapokea na vyuo hivi vinapokea wanafunzi toka maeneo yote ya nchi ya Tanzania, na hakika ni wengi. Kisema tu mfano mmoja wa chuo cha UDOM ambacho kinapokea wanafunzi 1035 ambao wako mwaka huu, unaweza kuona kundi hilo ukichanganya na vyuo vingine, na kadiriwa kuwa na wanavyuo 100,000 katika mkoa wa Dodoma ambao wanapita hapa, na wengi baada ya kumaliza vyuo wanapenda kubaki Dodoma kwa ajili ya kutafuta ajira na vitu vingine. Utofauti huu unapelekea uhitaji wa kuwa na mikakati tofauti kwa kila kundi la vijana, yaani kwa levo zao za elimu, lakini pia kwa utofauti wa sekta zao. Mheshimiwa Makamu wa Rais, mkoa wa Dodoma tangu utekelezaji wa makao makuu ulipoanza, naendelea kukua kwa kasi kubwa na kupelekea uhitaji mkubwa wa huduma ambazo baadhi yake hazipatikani au hazijaonekana kama ni fursa. Kupitia kongamano hili, vijana watapata nafasi ya kudadavua fursa na uhitaji wa baadaye na kuja na mikakati ya makundi husika. Mheshimiwa Makamu wa Rais, tunategemea kufanya kongamano hili kwa siku mbili, ambapo baada ya hapo kuwa na mkakati endelevu ya kufanyika kazi na kuendelea kufanya makongamano haya kila mwaka. Lakini kushukuru Mheshimiwa Makamu wa Rais kuja mwenyewe, kwa sababu kongamano hili ni la kwanza kufanyika. Mheshimiwa Makamu wa Rais, nichukue nafasi hii kuwashukuru sana wawezeshaji wa kongamano hili ambao ni wabobezi katika maeneo yao ya vijana, kwa kutoa muda wao na utayari wa kuja kuungana nasi leo ili kutoa mada mbalimbali kwa vijana. Ni imani yetu kuwa vijana hawa watatumia fursa hii kwa hakika, na hakika wataona mabadiliko.